Swags All Stars. Yes, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, ni wakati mwingine tena. Lengo na mazungumzo ni kumwomboleza Dr. John Joseph Magufuli, yani mpaka sasa hizi sijaamini chochote. Karibu sana kiongozi. Kwanza unaitwa nani na unajitambulisha na unafanya kazi gani? Yes, unaitwa Aeronite. Unajishughulisha na sanaa ya muziki. Ehe. Kitu gani ambacho tumekuhamasisha na kitakushawishi ufike maeneo ya studio za As a Record Studio? Kikubwa tumepata pigo kwanza, tumepata msiba wa mzee wetu, mzee wetu, mzee wetu. Kwa tumeona japo haitoshi kumlipa, tunaona tumeweka hata kumbukumbu. Tunaomba sumu ya siwai. Asante sana, umezungumza maneno mazuri sana na yenye adabu kubwa sana. Lakini taarifa hizo ulizipata ukiwa katika mazingira gani na ulizopokea ulijisikiaje? Kwa kweli nilikuwa mbezi sana sana kwa studio na nilisikia kwa kweli ni disappoint sana. Nilisikia vibaya sana. Kwa kweli nimeumia sana kwa nilipokuwa nikimwona mzee wetu akituangalia, akitupambania na pia alipokuwa ananiambia na kuonyesha kitu kwa kitendo. Kwa kweli nilifika kama dakika 5 nilitoa muda. Asante sana. Na haijawahi kutokea makamu wa rais kushika nchi. Na makamu wa rais alikuwa ni mama jenerali na sababu alikuwa anafanya kazi nzuri sana kwa kazi nzuri sana. Jana ameapishwa kuwa mheshimiwa na ndio amekuwa mheshimiwa rais. Alafu nitaka ni mwanamke na kitu hiki hakijawahi kutokea kabisa kwa Tanzania. Na hata baadhi ya nchi nyingine wanaangaliaga sana kwa jicho la tatu. Je, unaamini ataenda na mienendo ya mheshimiwa rais kama alivyokuwa naenda? Kiukweli kijaribika tu. Mungu anapoamua kutoa na anapoamua kuweka na kushukuru yake. Mimi mama kama mama namwamini sana. Yaani sana. Kwa kuwa mpaka rais mwenyewe aliamua kumweka nyuma yake. Anamwamini sana. Kwa kuwa kitendo cha yeye kwa rais. Ukiondoka na kesi yako inasimamishwa. Alipo hapa hapa sije. Unaona? Asante sana. Unamwambia nini wadau na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na nyimbo ambayo umeandaa kama Luko All Stars kutoka Money Space Man and Billy? Pia mimi. Anawaambia kwamba yeye tunaomba kuhusu mambo. Huko nani kufanya? Unaona baba ameenda kwani? Tunamuishi na kisiwe na zile za kusema mwanamke siwe kuongoza nchi sijui nini. Tushikamane, tushikane mkono, mwanamke anaweza na tutaweza. Asante sana. Tulikuwa na msanii kutoka Money Space Man mjini. Neno moja kwake anasema, hivi ni kweli umekwenda